Wandugu wapenzi, hamchambo, karibuni wote kwenye taarifa ya habari na imetolea radio television wangu kutoka Lualaba. Na kabla ya yote tunaambia kwamba kutokana na ukosefu ya usalama ambayo inayoonekana siku hizi sehemu ya kata Kakifulue tarafani Manika Kolwezi, mkuu wa kata ameomba wakaaji wa ile sehemu ya mji kuwa kimoja na kusaidiana wakati ya magumu, na maelezo kamili yalitolewa ni ndani ya ripoti. Kakifulue ni kata ambayo inayopatikana tarafani Manika. Kwa sasa ni yenye kumbwa na shida kabisa ile ya ukosefu ya usalama. Wajambazi wote wameanza kuketi ile sehemu ya mji ya Kolwezi. Na kwa hiyo Chizika Manengo, mkuu wa kata, ameomba wakahaji kusaidizi. Ninaonesha population yangu kama unashikia kwa wafuasia wako wanafanya makelele wale na create na hivi inafai mna intervenir. Kila nyumba imebidi kuwa na namba ya wakubwa ambaye wanahusika na mambo ya ukingo. Na batu inafai mkuye kuna manimero ya ba shefu, saa ile makaa ya vile wanapima mbele kusone. Hii mesali imekuja kisha manyumba himoja kuingililiwa na wajambazi wiki iliyopita. Tutoke sehemu ya kata Kakifulue na tuelekee pahumbali ya kilomita 120 na mji ya Kolwezi, na hapo ni sehemu ya Makomeno ambayo kuna upatikana wakahaji waliohondoshewa sehemu ya vijiji Karantwiter, Kamalenge na sehemu ya Busanga. Wakahaji wa ile sehemu wameomba kabisa kabla ya ile kampuni Siko Hydro izundiliwe walipwe fedha yao ya uhamisaji, na maelezo kamili ndani ya ripoti. Mambo ya uhamisaji ya Busanga haijafika kamwe ukingoni. Wakahaji ya kijiji Kamalenge, 48 na Monga Luboza walipokelewa na coordonata wa asasi za kiraia Nouvelle Société Civile du Congo, na walifaidika na mikrofoni yetu kutoa malalamiko yao ku wakubwa ya hinchi. Jole tunaria yako, wetuangariri yako, bantu weko pa Makomeno weko na teswa, hakuna kwa kushika tena bantu, bantu weko na kufa pade atuwe na mnamu na vile weko na kwari. Tuko na kune hende mai hende, seke hende mai inasi kutukata umakris, unasi kukoyola nani madamu. Sasa hile ni maisha hile na tutakia, atute wafote. Unaweza patikana neo san persone kuacha batoto na batoto pako pale ba mingi. Asa njio tunakimbilia na sisi tuangalia kwa batupatia ile makuta yetu, na sisi tuangalia kwa kwenda paske ile madesa ndio lale batupatia kwa tuishaye kuria zamani mashamba. Utaona ulikuwa na mashamba tano, ulikuwa na manyumba zako tuwa meba na kupatia desa ndolari mashamba haitatoka, so na deklare bana kufunga. Wenye kusimama hima kama mtu mmoja, hawa wakaaji wanapenda kitu moja tu. Tupatie nini? Betulipe makuta sisi yetu, tupatie makuta twende. Ndio kukalikide yetu shio, tupache makuta, tuomba ni makuta. Mama guverner, fifi masuka iturumie kutupache makuta vituangarie. Famisheni tena kwamba, miaka mbili sasa, tangu hawa wakaaji wa 48, Monga Luboza na Kamalenge walitoshewa. Na kwa sasa, hakujakuwa kamwe mapatano kati ya hawa wakaaji na kampuni Siko Hydro. Tuendelee na taarifa ya habari, na hapo tutaambia ya kwamba walistakiwa kunyanyasa wadereva ya watembeza pikipiki, na hawa ni wafanyakazi ya Muhundo Semco. Walijafasiria kwenye mikrofoni yetu na kukataa kabisa mastaki yote ndani ya ripoti, na maelezo kamili ilitolewa. Semco ndio jina ambayo ni yenye kutajwa kabisa na wadereva ya mapikipiki ya Kolwezi. Muhundo ambayo imehusika na mambo ya utambulishaji ya watembeza pikipiki imeanza kujiweka kama vile polisi na kuanza kuomba makodi ya serikali, mastaki ambayo haikubaliwe kamwe na wakubwa ya ile Muhundo. Kuhusu makodi, Semco imejifasiria. Ile mambo natangulia kumionesha sema ni bongo. Atujishe ma tax parce que kama beko nasema problème ya tax, tax ni document ya l'état. A jusqu'au lé ou hivi tu kunasema atuna tax ya l'état ta moto. Ile tu kunaujisha depuis 2020 ilianza na lé ou hivi mwezi ya 5 atuakuwa na document ta moyo ata tax moyo ya l'état. Ile tu kunaripisha kwa motari. Ile ni bongo ba motari beko na landa njua kujeshape kulua. Zidi ya Semco, mihundo ingine ni yenye kustakiwa muhii mambo ya unyanyasaji. Tundele na taarifa ya habari, na hapo utamambia kwamba hinchi ya kidemokrasia ya Congo DRC imehazmia miaka 25 tangu
kundi ya AFDL iliingia nchini Kongo na kukomboa nchi ku mikono ya Mobutu, na kutokana na hayo wa memba wa asasi za kiraia ya Lualaba hawakukosa kabisa kuleta maonyo yao ndani ya ripoti. Kuingia kwa AFDL imeonesha ukombozi wa nchi ya Kongo Zaire zamani wa uongozi wa Mobutu, lakini ile ukombozi imeanza kuzaa kabisa nunguniko nchini, kama vile iliweza kusema Lambert Menda, mwanamemba wa asasi za kiraia ya Lualaba. Entre AFDL haina souvenir ya mzuri sana. Njua nini? Parce que pale ba AFDL baliingia, certes, dictateur vile alikimbia pale, oui. Batutokosha mdiktature, mais quelque part par rapport kuleta mambo ingine ya mubaya tena sana tina leo iko hapo, c'est-à-dire baningisha matrupe étrangère inakuwa inaanza kupia ma minere yetu après pale ndio pale ile mapaysa ma Rwanda ma Burundi ma Tanzania ma Uganda na di développer au détriment de chi benye pays. Kulipa vizuri jeshi ni moja ya majibu ili mipaka yote ya nchi ya Kongo ichungwe vema. Armée n'a pas choix efficace, ni mambo ya nini, ya mshara, ni mambo ya ma condition. Il faut qu'on va pacha mshara ya mzuri. Armée aina kintu ya simple, ni vila semaka ta réduire le train de vie à ma institution, a réduire le train de vie à ma institution, a ongeze wa policier na ma militaire ma salaire, bako na ma salaire ni mzuri sana. Policier na militaire na bantu wa kucheza na hapo. Ilikuwa ni tarehe 17 Mei mwaka 1967, wakati hile kabila halikuja kufukuza Mobutu kisha miaka 62 ya uongozi. Tuendelee na taarifa ya habari. Tumeambia ya kwamba ni yenye kuzaa midahalo pembe nne yote ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, vile vile hata na jimbo ya Lualaba, ya kwamba rais wa kale Joseph Kabila Kabange hata asili jimboni yao Katanga kushiriki kikao ambayo kitaandaliwa ya wana Katanga tarehe 17 Mei mwaka 2022, na kati ya ile kikao ndio kutaweza kuwa mapatano kati yake na Moise Katumbi Chapwe. Maelezo kamili ndani ya ripoti. Habari yasikika hapa na pale kuhusu mapatano kati ya Joseph Kabila na Moise Katumbi Chapwe mbele ya askofu mkuu wa Lubumbashi, lakini waanga wasema ya kwamba hakuna moshi pasipo moto. Mujini Lubumbashi mambo yote yajipanga pole kwa pole. Rais Kale wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia gavana Kale wa Katanga ambao wameachana tangu mwaka 2015 tayari wafikiri kuhusu kuendelea pamoja kwa ufaulu wa machaguzi ya Desemba 2023. Ni kitu kile tunapashi kuchunga toujours parce que kusikilizana ni kitu kile bantu bote wanakalaka kama nisha kukosana na watafutaka toujours bekale pamoja. Unajua Moise Katumbi na Kabila ni ba leader d'opinion. Beko na kumkongo yabo, beko na bantu bale kuna bafata, na bale bantu kila kipande kiko na shikia leader wake. Kuko possibilité ya munene kama kuko matension. Ile matansio inawezi kuya ya mubaya inatufikisha kumabukonvi. Je, hali hii yaweza kuwa na matokeo mengine? Tunapoona wana wakatanga kupatana, je waweza kutoa ujumbe fulani? Na hivi situation ile tuko amu actuellement, mwa benyewe mkubate mwa populasyo paka nalilia huku kunalilia huku paka nawaza kama kunawezi kuya badirijan bengine vitu vitashanje. Mwile mawazo badirisha kwa kwanza kuweka pamoja, huyu anasema no mimi naacha kipande yangu tuungane na fulani pour que tufike kwa ile kimbilio. Sasa mambo ambao anasema hii makutano ya Bakatange ni message form amwambia president de la republique, asema ata Bakatange benye banezi kukuishi pasipo bantu bengine. Haina njo vile Katanga, d'abord population ya Katanga ni kalaka très nationaliste. Aina paka Katanga, bantu wako na maregroupement, mankunji ya kwa chema. Kuikana pamoja hiku nasaidia bantu kujidevelope. Hiku nasaidia osi kuleta salama. Salama tuwezi kuifanya ilisa bantu waba basikilizani. Kama tunacha bale ba leader d'opinion, uyu anawezi kusukuma bantu yake na uyu anasukuma bantu yake, baikale mkonflikt, kisha tutafika mkonflikt. Kama tunafika mkonflikt, salama hiku wapi. Shikaji yetu ni kutafuta salama. Donc aina mambo ata moja hiku liye na rais wa nchi. Swali kuu labaki kuhusu Joseph Kabila na Moise Katumbi. Je, waweza kupatana? Kinachosubiriwa ni utekelezo wa kikao cha tarehe 17 Mei. Na kabla kuegesha taarifa ya habari yetu, tusemeze michezo, na hapo tutamwambia kwamba
klabu ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo TP Mazembe ilipigwa vikali na kuendeshwa salama na klabu ya Morocco Berkane. Hapo alipigwa bao 4-1 na hiyo ilikuwa ni mashindano ya nusu finali. Maelezo kamili ndani ya ripoti. Klabu ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo TP Mazembe imetoshwa mu nusu finali. Na hapo ilikuwa ni timu la kandanda Renaissance Sportive Berkane. Na hapo alipigwa goli 4-1. Wakati hile alitoka sare 1-1 mufinali robo na El Ahly. Mechi ya hii maklabu mbili ilikuwa ni kivumbi na jasho. Lakini mu dakika 25 ya mwisho ilikuwa mbaya kabisa kutipi Mazembe. Zidi wakati hile mchezaji wake Mwape Tandi alipigwa kartoni na kutoshwa kwa ukosefu ya adabu kwa muamuzi wa mechi. Na kwa hiyo, klabu ya TP Mazembe ikapigwa nyavu 3 mfululizo. Ya kwanza ilikuwa ni ya hile ya Captain Naji, mudakika 79, akafatiwa na Fali. Hapo, alipiga nyavu ya penalti, mudakika 86, tena mchezaji moja, akapika tena goli ya pili. Na kwa hiyo, klabu ya Soka Renaissance itapambana masiku za usoni na Orlando Pyramid mufinali, tarehe 29 Mei mwaka 2022. Kupitia ripoti hii kimchezo ndio tumetua nanga kwa taarifa ya habari yetu. Nami na Mihaga kwa kuonana siku za usoni. Kwaherini.